Haya mtazamaji, tuweke maswala ya elimu pembeni kidogo, kwamba wakazi wa kijiji cha Buhoni katika kaunti ya Tana River wameitaka idara ya usalama nchini kudumisha usalama kati ya walimu eneo hilo na wafugaji wa kaunti jirani ya Garissa. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Galole Said Hiribae, wakazi hao wamedai kuchokozwa na wafugaji kutoka kaunti jirani ya Garissa ambao wamekuwa wakiwalisha mifugo wao kwenye mashamba yenye mimea iliyokomaa kwa lazima. Wakazi hao pia wamedai kuharibiwa kwa mradi wa maji ambao umekuwa ukiwafaidi wakulima na wafugaji wa kigeni, huku wakiwataka jirani zao kuheshimu hisani wanaopokea kutoka kwao. Wakazi hao kwa sasa wamekemea vikali visa vya uharibifu ulioshuhudiwa siku chache zilizopita na kuwataka viongozi wa maeneo hayo kukoma kutoa matamshi ya uchochezi na badala yake kuungana katika kutafuta suluhu ya amani. Hii incident imetokea hapa. Ng'ombe walienda wakaingia kwa mashamba, na sisi tumeona evidence iko, tumetembea leo tumeona. Pia tumekuja hapa, mumeona mradi wa maji ambao kwa imewekewa hapa umekuwa vandalized kuanzia kule chini, pipe imekatwa mpaka hapa. Kama vile mnavyoona hapa kote, hii ni hawa majirani zetu ambao kwa wameharibu. Shida yetu huku, distance ya kwenda kule na kuchota maji ni mbali, na tuko na mama na watoto. So ikabidi tukaa tunaomba hii mradi. Hii mradi ikawa wametuwekea. Tunashukuru, tulikuwa tunakunywa maji vizuri sana. Watu wanatumia maji kwa njia iliyo sawa. Serikali lazima ijue kwamba sisi kama wakazi wa Tana River ama wananchi wa Tana River tumechoka kuoneshwa unyonge kupita kiasi. Hatuko tayari kuvumilia mimea yetu kuharibiwa na mifugo yao. Hatuko tayari kabisa. Hili lazima walijue.